Mkondo wa pili wa mashindano ya tenisi ya wachezaji wanaoishi na ulemavu yamengoa nanga katika uwanja wa tenisi hapa jijini Nairobi. Wachezaji chupukizi wamesajili matokeo mazuri kwenye mashindano hayo ambayo ni sehemu ya kufuzu olimpiki mwaka kesho nchini Paris, Ufaransa. Mwanaspoti wetu Robert Chacha amehudhuria siku ya kwanza na kutuandalia taarifa ifuatayo. Mashindano ya tenisi ya wachezaji wanaoishi na ulemavu yamengoa nanga hii leo, huku nchi saba zikiwania tiketi ya kushiriki michezo ya olimpiki ya mwaka ujao nchini Paris, Ufaransa, huku mshindi akitarajiwa kupokea kiti cha shilingi dola 1000. Wachezaji 16 kutoka mataifa ya Kenya, Tanzania, Rwanda, Afrika Kusini, Mali, Morocco na Ufaransa yameshiriki kwenye michuano hiyo ambayo yamerejea nchini baada ya miaka mitatu. Wachezaji wa Kenya katika kitengo cha akina dada na wanaume wameandikisha matokeo mseto, kwa kocha mkuu wa kikosi cha Kenya akisifia wachezaji chipukizi kwa kuonyesha mchezo mzuri. Natarajia kesho nitavuka ni proceed to semis, but itakuwa rahisi. Matarajio yangu ni ushindi kama kawaida. Mtu akija katika competition huwa anatarajia kushinda. Mashindano hayo ni sehemu ya maandalizi ya kufuzu mashindano ya tenisi ulemavu ambayo yataendelea mwaka kesho nchini Ufaransa. Kuu mashindano ya tenisi ya wachezaji walio na upungufu yakiwa yamengoa nanga rasmi katika uwanja wa tenisi wa Nairobi, ni matumaini ya wachezaji nguli kama vile Rajab Abdalla pamoja na Fibi Masika kwamba watatia fora na hata kufuzu kwenye mashindano ya olimpiki mwakani. Robert Chacha kutoka uwanja wa tenisi wa Nairobi, kaunti ya Nairobi. Na mkwengine